Na uharigani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Fema Mbekenyera TV show online. Mimi ni Hussein Abdallah Makanza, kama ilivyo kawaida yetu siku zote huwa tuna vipindi maalum katika channel yetu ya YouTube. Leo katika kipindi chetu hiki tuko na madaktari au wahudumu wa damu salama katika wilaya hii ya Rwangwa vijijini. Na karibuni sana wageni wetu. Kwa haraka haraka, watazamaji wangependa kufahamu majina yenu na kazi zenu kwa ujumla. Kwa jina naitwa Dr. Simchia, ni kaimu mratibu damu salama hospitali ya wilaya ya Rwangwa. Na mimi kwa majina naitwa Dr. Mchirumba, mimi ni mratibu wa damu salama wilaya ya Rwangwa. Naam, sawa daktari. Kuna neno damu salama, hivi mawasikioni mwa watu hasa linamaanisha nini? Ukisikia maana ya damu salama, nini maana ya damu salama? Nashukuru kwa swali zuri. Kabla nianze tu kukolea mwanzo, maana ya damu salama, tafsiri ya haraka kwamba ni damu ambayo imekwisha fanyiwa vipimo na ikawa salama tayari kwa matumizi ya wagonjwa. Na kwa upande wako dokta, nikitaka kujazia tu hapa, mimi nasema salama kwa maana hii damu tayari inakuwa imehakikiwa kutoka kwenye maabara kubwa ya kisasa ambayo ya kanda yuko Mtwara, ambayo inaratibu na inaangalia viashiria vya uwepo wa kama kuna wadudu, kama kuna shida yoyote. Kwa hiyo wanaweza confirm na kuweza kutoa go ahead ya kuweza kutumia hiyo damu. Kwa maana hiyo basi, tunaposema damu salama, tuna maana kwamba imekuwa screened vizuri. Nikisema screened, nafikiri sijui ndugu mtangazaji nitakuwa naeleweka. Yaani imechunguzwa katika maabara hiyo kubwa na kuweza kujiridhisha kwamba haina tatizo lolote kwa matumizi ya binadamu. Na leo mko katika shule ya sekondari Mbekenyera. Kwa haraka haraka, tathmini ya wanafunzi takriban wangapi wamechangia damu hii? Kwa siku ya leo hapa Mbekenyera, tumepata idadi ya chupa 16 ambazo zimechangiwa na wanachama wa Fema Club Mbekenyera. Kuna swali moja la muhimu ambalo watazamaji wangependa kutambua. Kuna umuhimu gani kwa mchangiaji wa damu salama anaupata mara baada ya uchangiaji huu? Umuhimu wa kuchangia damu huko una vipengele tofauti. Na labda nianze moja kwa moja kwa faida ambazo mchangia damu anaweza kuzipata. Faida ya kwanza, anapata kujua afya ya kwake, kwa sababu damu hii tunachukua inaenda kupimwa vipimo vya aina 4 au 5. Wanapima uambukizi wa magonjwa ya zinaa, wanapima virusi vya ukimwi, wanapima homa ya ini, hepatitis B na hepatitis C. Na pia wanapima grupu ya damu. Wakishapima wanaturudishia majibu, na sisi huwa tunarudisha majibu kwa wale wachangiaji damu. Lakini ieleweke kwamba yule anayechangia damu halazimishi kuchukua majibu. Yaani pindi majibu yanaporudi anaiyaye kuchukua au kutochukua. Hatumlazimishi kwamba ni lazima uchukue majibu. Ieleweke hivyo. Sawa. Kwa upande wako dokta, unaweza kujazia hapo. Ya, faida nyingine ambayo kwa mchangiaji anaweza kuipata, kwanza kunakuwa na nafasi kubwa kuweza kuokoa maisha kwa wahitaji. Kama tulivyosema kwamba swala la uhamasishaji wa uchangiaji damu ni wa hiari. Kwa hiyo kwa yule ambaye anachangia, kwa maana anakuwa na nafasi kubwa kuweza kuokoa maisha ya wahitaji wa damu walioko hospitalini. Lakini pia faida kubwa kwamba kwa yule mchangiaji huwa anapewa kitambulisho cha muda ambacho kinampa nafasi kwamba siku yote akiwa na uhitaji wa damu au ndugu wa karibu kuweza kuchangia damu, basi huwa ile kadi huwa inampa manufaa, kwa maana anakuwa lazimishi kuchangia tena damu. Sawa, hizo ni faida kwa mchangiaji wa damu. Je, kuna faida gani kwa taifa mara baada ya kufanya uchangiaji huu wa damu salama? Faida kwa taifa ni kwamba hizi damu salama zinakuwa zinaokoa maisha ya Watanzania mbalimbali, wakiwemo wamama wajawazito na watoto, lakini pia kwa watu wote wenye upungufu mkali wa damu. Lakini kama haitoshi, kuna ajali mbalimbali huwa zinatokea. Kwa hiyo hii damu ambayo huyu mchangia damu atakuwa ameitoa inakuwa inaokoa maisha ya wahitaji ya wagonjwa. Okay. Na kwa sasa hivi tunatembea na kauli mbiu kwamba kauli mbiu yetu ni kwamba damu ibaki hospitali kusubiria wagonjwa, na sio wagonjwa wakae hospitali kusubiria damu. Kwa hiyo huwa tunazunguka kwenye taasisi mbalimbali kwa ajili ya kufanya hamasa ya uchangiaji wa damu. Na tunashukuru kwa hapa kwenu Mbekenyera kwa kupitia hii klabu ya Fema.
kwanza mwitikio wenu ni mkubwa na tumepata ushirikiano wa kutosha sana. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tutakuja mara kwa mara. Kwa hiyo ombi letu kwamba tuendelee kufanya hamasa na wengine, aidha wajiunge na hii klabu au kama hawako kwenye hii klabu lakini waguswe na ile hali ya uchangiaji wao. Okay. Kwa upande wako David Sawaka, ukiwa kama mmoja wa wanafunzi wa shule hii ya Mbekenyera High School, umeuonaje mchakato huu wa uchangiaji wa damu salama katika shule hii ya Mbekenyera High School? Kwanza nikiwa kama mwanafunzi lakini pia nikiwa kama msemaji mkuu wa FEMA, niseme tu asante kwa wale wanafema ambao wamekuja kuchangia damu. Lakini kwa jinsi nilivyoona, nimeona ni mchakato ambao mzuri umeanzishwa na jamii nzuri, lakini pia kuna kama taifa linapata faida kubwa sana. Kuna wale watu ambao wanapata matatizo yale ya ghafla, wanaweza kusaidiwa na utoaji wa damu ambao umefanywa na wanafunzi na watu wengine ambao pia wanaendelea kufanya uchangiaji wa damu sana. Okay, kwa upande wenu madaktari, endapo mtu wa damu salama atapata tatizo mara baada ya kutoa damu hiyo, ni vipi anaweza kusaidiwa? Sisi tuna utaratibu kwa hospitali yetu ya Ruangwa. Utaratibu wetu ni kwamba kwa kila yoyote anaichangia damu kwa mara ya kwanza, na huo utaratibu hauko Ruangwa tu, uko karibia popote penye kituo cha uhamasishaji na uchangiaji wa damu. Akichangia kwa mara ya kwanza, anapopata majibu atapewa kadi ya muda ya mchangia damu. Atakapochangia mara ya pili, majibu yakisharudi na bado yakawa yameendelea kuwa vizuri, atapata kadi ya kudumu ya mchangia damu. Na faida ya kadi hizi, popote Tanzania bara na visiwani, ukienda na ile kadi ukaonyesha, utapata huduma za damu pasipo uhitaji wa wewe kurejesha damu. Okay, upande wa pili dokta. Yani kikubwa, labda sija kuelewa vizuri swali lako, kwamba madhara yapi ambayo anaweza kuyapata mara tu baada ya kuchangia, au kwamba kwa siku za usoni ambapo akifika hospitali? Mara baada ya kuchangia. Yeah. Mara baada ya kuchangia, mara chache sana kunatokea na madhara, lakini endapo anatokea, huwa anapewa huduma ya kwanza kama yuko tuko eneo husika la tukio. Lakini pia kama ikionekana ni shida kubwa, anakuja kwenye kituo chetu cha kutolea huduma, atajitambulisha na sisi tutamfahamu, tutampa ushirikiano wa kutosha hadi afya yake inavyoweza kutengamaa. Endapo kama hiyo shida itakuwa imetokana na hiyo damu ambayo amechangia. Naam, kwa upande wako David Sawaka. Naam. Uchangiaji umefanikiwa kwa ufanisi mkubwa sana na kukamilika. Neno moja na shukrani kwa madaktari ambao wamejihusisha na utoaji huu wa damu. Neno la kushukuru hapo ni kusema kwamba sisi kama Mbekenyera FEMA Club, lakini pia kama wanafunzi wa Mbekenyera, tunashukuru kwanza kwa ujio wenu. Tunasema msichoke, kila inapofikia ile kipindi cha kutoa damu, mkaribie. Tutahamasisha sana wenzetu ambao hawapo kwenye FEMA Club wajiunge na FEMA Club, lakini hata wale ambao wanakuwa wamependa na hawapo kwenye FEMA Club, tutaendelea kuhamasisha ili tuendelee kuchangia damu salama ili tuokoe maisha ya Watanzania wengine. Naam, kwa upande wenu madaktari, kwa kumalizia, ni upi ushauri wenu hasa kwa wachangiaji na wasio kwa wachangiaji wa damu salama? Ushauri wetu kwamba kwanza tu tutoe pongezi kwa FEMA Club kwa vile ambavyo mmeonyesha moyo wa dhati wa kuguswa na watu wenye shida maalum, hususan hizi za upungufu wa damu, na nafikiri hapa itakuwa ni chachu kwa watu wengine ambao hawajajiunga na FEMA Club waweze kujiunga FEMA Club. Lakini pia kwa sababu FEMA Club ya Mbekenyera iko online kwenye televisheni, nafikiri watu waendelee kusubscribe waweze kuona na kujifunza mengi sana mazuri yanayofanywa na FEMA Club Mbekenyera High School. Na kwa upande wako daktari kiongozi? Yeah, kwa upande wangu mimi kwanza nitoe pongezi kwa uongozi wa shule kushirikiana na mwalimu ambaye naamini ni msimamizi wa hii FEMA Club Mbekenyera. Sababu ujio wetu sisi pasipo ninyi sidhani kama tungeweza kuja. Nipe pongezi katika hilo. Lakini pia hili limetupa faida sisi. Kwanza tumetambua kuna FEMA Club Mbekenyera, lakini pia tutajaribu kudodosa maeneo mengine. Yeah. Kwenye shule nyingine za sekondari tumeambiwa kwamba kuna FEMA Club lakini bado haziko hai. Tutajaribu kudodosa, tutajaribu kutoa kile ambacho sisi tumekipata kutoka Mbekenyera. Tunawapongeza sana na muendelee na moyo huu, muendelee kuwashawishi wengine pia waweze kujiunga na FEMA Club.
labda kwa kumalizia, na mimi ni support maelezo uliyosema, hii itatupa sisi chachu na hamasa kuendelea kuzunguka katika shule zingine kutafuta Fema Club zingine zingine kama zipo, na kama hazipo tutaenda kuhamasisha kwamba jamani, huko Mbekenyela High School kuna Fema Club ambayo iko active inafanya mambo haya. Kwa hiyo na sisi tutakuwa kama ni wajumbe wa kuweza kuielezea Fema Club kwa mazuri yake kutoka hapa Mbekenyela High School. Naam, asante sana madaktari. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Fema TV online, nilikuwa na David Sawaga pamoja na madaktari ambao wamejishughulisha katika uchangiaji huu wa damu salama. Mimi ni Hussein Abdallah Makanza, mpaka siku nyingine tena, kwa heri.